kile. Kwanza mimi na yeye ni watu tofauti kidogo kama. Kimeonekana na kichwa tu, yani kichwa cha kwenda cha kukumiliki kwa watu wili tofauti. Sema tunaendelea kuzungumza kama hivi. Heshima iwe kwa nika kama. Ndio nakuelewa ndio wewe brother ndio. Ah unasemaje kama wewe. Dogo hiki kinakuharibu hiki. Ndio kinanaribu si mimi na. Kikicha kukulia upande kinakuharibu. Kwanza tuachane na hayo mambo. Simeji ni ndio jambo. Wewe mke wangu mimi na Sasa kakaangu. Ah wewe mbona mdogo? Wewe kwanza wewe kakaangu. Ndio. Sasa mke wako si mke wangu mimi au inakuaje hapo unafikiri? Ah au sio? Sasa mimi kwa mjulia hali shemeji tu na baluka bayuka nile. Mimi wewe mbona mdogo wangu mke wako siwe kumuulizia. Mdogo wangu mimi wewe una wake zako una mke wako siwe kumfuatilia. Mimi sina mke babu mimi sina dem permanent mimi kila siku nagusa na acha nagusa na acha na mega na acha. Wewe si una dem permanent? Sasa madili ya kunogelea sana na vya masalasia mke wako si nini nini? Si unakatanga hata mimi mtangamka. Unaona una feliji wewe. Pia sasa. Sasa wewe mtu wako kiteja achana nao. Wewe tumezaliwa tumbo moja kweli wewe. Unataka na babaki mwingine sio ndugu yangu kabisa wewe. Sio familia yetu kabisa. Kwanza mtu mweupe hivi tu mweupe. Mtu mwenyewe mweusi. Moja mwanangu umeelewa lazima wewe mchezo unakuishia sio kutongoza gani hivi ndio nakutongoza hivi kweli lazima wewe bwana blaza mbona mwalibifu blaza macho gani sio mwalibifu wewe kutongoza gani tu kuja kubebana bebana hivi akakwambia nini blaza unaniharibia kila sikia hao watu wadogo achana nao nisikie poa wewe sikia wewe mwenyewe una ukimu blaza wangu mimi naishi naye maisha watu wadogo sijui ukanja gandia poa sasa kama utanisikia kama utacheza na watu sasa hebu angalia nani anaheshimu nani anaheshimiza huyu mtu mzima ambaye ana ukimwi au utasikiza mimi kijana wewe maneno ambayo tumeyazoea mchoko tu tuzungumze kwanza wewe unaendana na mimi chagua wewe chagua wewe mtu anajiheshimu anavaa vipensi pensi vile na akili kweli style ile sema nini kama mkubwa shemeji alalia wewe kaka au wewe tulia wewe tulia wewe unasikia kama una walikuharibu mambo sio ni kwanza mimi natushapendana tulipo na watu wani yani wewe tabiri uzingatie nilichokwambia ni wani yake roho unaona wivu sasa baada ya mwenye kupita wewe mbwa tu wewe kaka anacheka cheka na wanawake shamba kama utaona mpaka hapa naona nakuona kama hivi baadaye